seated, yes. Come here, my seat. Asante. Una megine kama. Jina la Yesu. Bwana tumekuwa katika kipindi cha maombi. Na yale yote ambayo tumeomba Bwana, tumeamini unaenda kutenda. Tumeombea wagonjwa, tumeombea watenda dhambi, tumeombea hata wasio amini neno lako. Bwana tunajua unaenda kutenda. Bwana asubuhi leo tunakuja kwako. Tunahitaji rehema zako na tunahitaji uguso wako ukaweze kutuelekeza, kwa sababu Mungu bila wewe sisi hatuwezi. Ibada ya siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, hata washiriki ambao wamekuja na wasio kuja. Bwana tunawakabidhi mikononi mwako, ukaweze kuweka mzigo katika mioyo zao siku kama hii, wakaweze kukuabudu kwa haki na ukweli. Na tukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Chenye tunaomba Bwana unajibu. Asante mtakatifu. Ni katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini.